Mtazamaji wa Gift Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Katika jiji lenye pilika la Dar es Salaam, moyo wa klabu ya soka ya Yanga ulikuwa na mtu mwenye kipaji cha kipekee. Ni nani? Ni Stephane Aziz Ki. Alizaliwa nchini Ivory Coast na kuwa raia wa Burkina Faso. Na Aziz Ki alikuwa si tu mchezaji bali pia msanii wa njani, na kila alipogusa mpira ulionekana kama muziki mtamu kitungwa. Pasi zake zilikuwa sahihi kama noti na uwezo wake wa kufunga ulikuwa kilele cha wimbo, ikiwemo pia mashuti ambayo alikuwa anayapiga ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Alipojiunga na Yanga mwaka 2022, haraka alijipatia umaarufu miongoni mwa mashabiki, wakimpa jina la Master Key kutokana na akili yake ya uwezo wa kubuni nafasi za hatari, lakini alikuwa na roho ya timu, akichochea wenzake kwa mfano wake wa nje na ndani ya uwanja. Tunaona pia akiwepo katika uwanja, huenda pia alikuwa anakuwa kama mwalimu, lakini pia akiwa nje pia alikuwa ni kama mwalimu pia, akiwaelekeza kitu gani ambacho wenzake waweze kujifanya ili kuwa na mstari wa mbele au kuwa katika nafasi iliyo nzuri. Msimu 2023-2024 ulikuwa wa ajabu sana kwake, ambapo alifunga mabao 21 katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini alicheza michezo 27 akiwa na hat-trick 2, assist 8, akiwa anachezea jezi namba 10. Na Aziz Ki pia katika ligi kuu alisaidia pia Yanga kutoa ubingwa, huku yeye akiwa kinara wa mabao, na michango yake ilikuwa ni muhimu hadi kufikia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, akionyesha uwezo wake katika ngazi ya bara. Lakini zaidi ya magoli na pasi zake, Aziz Ki alikuwa na uhusiano wa kipekee na mashabiki. Alielewa pia mapenzi yao kwa klabu na alijitahidi pia kulipa kwa kila jasho lilotoka uwanjani. Sherehe zake pia za kawaida lakini zenye hisia baada ya kufunga zilikuwa ishara ya uhusiano huu. Mnamo Mei 18, 2025 ilikuwa siku ya hisia kwa wengi. Aziz Ki alicheza mechi yake ya mwisho akiwa na jezi ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania katika nusu finali ya CRDB Bank Cup, na alipewa heshima ya kuiongoza timu kama nahodha, ishara ya kuheshimiwa kwa mchango wake mkubwa. Na habari za kuondoka kwake zilikuwa zimeenea, huku akitarajiwa kujiunga na Wydad Casablanca ya Morocco, na mashabiki walikusanyika kwa wingi kumwaga, kila mmoja akitaka kumshukuru kwa kumbukumbu alizowapa. Na katika mchezo huo alionyesha tena uwezo wake, akiongoza timu kwa ustadi na kujitolea. Baada ya filimbi ya mwisho, uwanja uliibuka kwa shangwe na vilio. Aziz Ki alizunguka uwanja akiwapongeza mashabiki, nao waliimba jina lake kwa upendo na heshima, na ilikuwa ni mwisho wa sura, lakini kumbukumbu za Stephane Aziz Ki zitakaa moyoni mwa wana Yanga daima. Na safari yake ilikuwa imefika hatua nyingine, lakini urithi wa Yanga ulikuwa umeandikwa tayari kwa kiungo mchezeshaji mwenye kipaji, kiungo na mtu aliyeunganisha timu na mashabiki kwa uwezo wake wa soka na moyo wake katika kikosi cha Young Africans. Na Aziz Ki amekuwa katika mfumo mzuri wa kuelekea mbele zaidi baada ya tetesi za hivi karibuni za yeye kuelekea katika kikosi cha Wydad Casablanca. Na Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji, atajiunga na timu ya Wydad Casablanca hivi karibuni kwa ajili ya kucheza mashindano ya kombe la dunia la vilabu ambayo yataanza Juni 15. Na Wydad Casablanca wameshaanza mazoezi yao ya mchezo wao wa kwanza ambao watakipiga dhidi ya Manchester City Juni 18. Tunatakia kila laheri huko ambapo anakipiga. Nikutakia wakati mwema. Hii ni Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Bye bye.